hela linakula linabeba kule. Unajua ukajinyonga. Yake swala mtindo mwingine yani sijawahi kusikia kapita mama yake tauti jana kapita hapa. Aniambia mwambie huyo mtoto wa kakako mwambie. Mwanangu mimi anamtupa msomi. Sijui anasoma nini nini huko mjini huko. Mimi sijui. Na nilikuwa sijui kama wewe unachukia mtoto wa mtu. Shangazi. Nishao uchumba hivi. Sawa, na hii kweli dunia hii dunia ina siri. Kweli tofauti mimi ni chumba wangu lakini hatujachumbiana ile kweli. Kisha ndipo kwa wazazi. Hilo sio unazungumzia la nani chumba kile. Nileza nikambea basi nitakana kijana wangu nitaongea naye kama hilo lipo basi kwa nda kuniambia tausi ana mchumba mwingine huko mjini. Mimi ameongea mamake kabisa anasema yule binti alikuwa na kijana mmoja hivi sio mtoto wa mzee nani nimemsahau jina kidogo anasema wamesoma naye mwenzie akabahatika kwenda chuo sijui wapi huko. Kwa hiyo wewe unamharibia mtoto wangu mwanangu na umaskini huu hivi watatuelewa kweli wale wenzetu kidogo wako tofauti na sisi. Ukishangaza sio na wasiwasi. Sawa eh? Yote ni mipango ya Mungu. Kama Mungu kapanga mimi nitamwoa Tausi mtoto wako. Kama kupanga hilo swala halitokuwa. Mimi naomba basi uongee na huyo binti kama kweli anakupenda asije akakuumiza mwanangu. Sawa. Maana wale wenzetu huko kwa huyo kijana huyo kidogo wenzetu wako juu. Akitoka huko wewe umegalimika umeingia kwenye kulima umefanyaje anakuja mwanzo anakuja mimi naofia mimi nitalia kakaangu aliniachia wewe tu na dadako naomba uwe makini sana muangalie huyo binti kama kweli anakupenda. Sasa wewe usilie hiyo kazi yake mimi tausi tausi mwambie tu kweli shangazi tausi mleta penda la sana. Sawa na swala ndoa sio kwamba huwa tuzungumzii walizungumzia lakini bado tunajadiliana maana kwa sababu mimi mwenyewe binafsi bado naona wakati na kuja hujawa rasmi. Atakapofikia mimi shangazi wangu nitakuficha. Nakuletea taarifa kwa shangazi yetu huyu. Kweo. Nakuletea wewe tena. Huyu hapa. Mimi nitashukuru. Lakini hapo kwenye mchumba wa mjini wewe. Hapana sasa naenda mbio. Ya hiyo sasa usije kaenda huko kwa kitu kula. Maana vijana wa siku hizi nyinyi Vizi kana nilivi kena kashinda kula kwa sababu ndio umeniambia. Kwanza nipate usidi. Wewe mwanangu bwana mimi lazima chochote nikijisikia nikwambie. Maana sitaki uumie. Mimi nitalaumiwa. Wewe utalaumiwa mimi nikiwa nikuzulika wewe huko lazima ulaumiwe. Basi mimi naomba niende chakula chenye hujapika. Yaani wewe shangazi mwanangu mimi kukula mvizi ya kula peke yangu nashindwa. Sisi mimi niwe kuja. Dada zako wameolewa. Sasa ndio hivyo subiri hivyo ni washa moto nifike. Wewe jembe litakuua mwanangu kukicha mpaka unaanza kuzeeka unapinda mgongo kwa ajili ya kulima. Jembe tangu jipya mpaka limekwisha. Ah, sasa wewe mke akusaidia kulima ndugu yangu. Na sivyo utazeeka. Kauli lako. Kauli ya kalimi. Mimi tausi nisimuoe mimi halimu. Kulima nalima mwenyewe. Tutakaa ndani mambo safi. Ah, bwana mimi naenda. Ah, mwanangu.